went to 4, went 5, went 6, went 7, went 8, went 9, 30 at me, 31, 32, 33, 34, 35, and chitto no dabo network trip mangam zambia foot amen mate chinawanu ulichaduje nilitema tabakin kaidi Mama tonga mbele kustango kuna suka ambazo na kutuli mudizo Ulikuti ku Alaska Nimtendela isti ya kuna yu Niliku Miami maiche Oh Ma place ate maiche ni satinga isu ya didi kuno Kai maloya wafuna mafia mbili wafikili So ni putamu ni sonke sadopu do Nakaona kashoka ako mwache Kanapanga sensu wazimu Vokamba kamba Mwache wa Zambia wa iwaleko na iwe Wa Zambia ni sote Wa Zambia siwa machinza mwete, siwa za kachinza mwende, siwa tasha futu, wafe. Ati wakune nanduwe kwa ya master. Umve kamunga kambenza musiki yako. Nikuwa iwala chena, nganuwe wakugulila unga wa skilu olo wakambe. Wa iwaleko mwete, wachankala na chifukushi, obeti. Vela veni kuza na kalamu gemu maizi ya mbidi Wafeli Chilinga cha dropa cha Mtima cha ufaka mnyama maji Uwe sasa vewa kuza wakini Eee maji Na kuchitanda standu wasu na nitane Ngati na kupoka show kai wow. Kai na nikatunya mabazi ya mbidi maji Bonche chenga wanaenda insane Wafeli Mambela, chile, chile, ulikustango chafia kofibemba na hiyo. Banzako wama sawenza sako shit nigga whatsapp, madututu, tiafu niko sawenza sako uno. Siliyonsa tumbike zumfeni, nikustango uno, siku chili la ombe. Vela mwaji. Upwele kumayami paoteo, wambese chakweba kuza wakini Nifuna umwele kuzakuna mwaiche Notisi jazaka watu katuma transport mane sizibwela Zakuna zienza, zibwela zeka mwaiche Kulimbeba kutatituma ya yangwa, apwela heka kete Umpa sate location Sorry mwaiche Kuruwali lakotu kutuna tiyano waoro Elo kanalemba meseji li veli touching emotiono Uzibani nalili la mafuta na igono Natito na ndiewe makamba mabuku ati beauty and the beast zona Geno cha ya playa kufilina Masi ya kumbasa cheche mungu waoro Mkaza kukonda uchako Universitas Seven Kuz Aho mwachak firinga Olo bantu wakambati pali kala difference mwache Otawa fakakonzelu Madamu mwache timasanga kosweta Tibalansi lako wana wavera Nukusanga chewa mwache Cheki Universitas Seven Kuz wakulu wako Yes mwache
Suma muona buga na tinga mewaone kini. Patik vye, vye nda maete, wanipa sesesi. So, chilinga te maete, apa nanga te zipa kati, kai istu ya didi, anjanta kona za komplain, wow. But niso tinga, ndani, osi, uti wangu ni wangu, alichemuse, ni mamotoka ya wakini ya mapozing lapo ya jabato samuse, zaona munga tichita mlumu, wambela venkosu, ni yanga na hivi. Oke machi, upwele wambela, nifuna umweko champagne ya kuno, uzaona katamo cha sipu champagne ya kuno, vita vyoma imbila maiche naya tawakatale mbona po uzaona voko izatincha bakusa bakinkai mambele be bakusa oto macho